É, rico, rico. Jerry, uko sawa? Naweza rough kidogo ndio nipate hiyo center shot. Nyuma kiasi. So guys, being a Luo is a lifestyle. Ma to en gima olongo ni lifestyle. Just go like. Jerry, are you safe? Ah, niko sawa, niko sawa. Bora tu mnatumia. Eh, tunatumia ngo. Nani huyo anatumia Tecno? Jo Tecno. So guys, hapa tuko. Hey, Louis, sema 66. Ah, I'm safe now. Jerry, I'm safe. Yes, sir. Yes. Telo. Talnate. Hey. Makoro walongo ni lifestyle. Eh, wa lifestyle. Aya selector ipatie in na usiembe. Baya watu kwa Mercedes ya white. Ngoja mbona. Twende nayo. Twende nayo. Mbibu na songa mbele. Twende nayo. Watu wende mbele. All right, ladies and gentlemen, it's official. It's official. Okay. Wapi wanaume, wanaume wako wapi wanaume wanatambulika kusimame hapa kidogo. Tusimame afuku denja. Tusimame tu mbili. Tusimame hapa kidogo. Okay. Leo kila mtu ni blogger. We. Haya. Unawacha mwili na songa kidogo. Marafiki wa leo wamekuja kunisupport. Wageni wamenisupport leo.
stage. Watu wengine wasonge kidogo ni baki na groups. Aya tafadhali wale wako na masimu tusonge kando kidogo. Nyuma kidogo tafadhali watu wa paparazzi tusonge, nataka groomsmen wasimame nyuma ya bolo pale, pale nyuma ya bolo. Groomsmen wacha ni wapange, turudi nyuma kidogo. Turudi nyuma nipe. Sasa bolo tunakufuata. Welo koko na wanjo. Welo, hapo sasa. Unawacha mwili na songa. Unawacha mwili na songa. Welo koko na wanjo sasa. Welo, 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 welo. Tumekuja na sherehe. To have a good time. Selector, you have it? Iko standby? Haya, finya play kwa hapo karibu na stop. Yo yo. Sasa kama unajua mtu hapa anajitambua, unawacha mwili na songa kidogo. Mwili na songa. Can I do make money anymore? Shake your feet, baby, got it. Karibuni tuketi chini groomsmen tupe